Maadhimisho ya sikukuu ya 58 ya Madaraka hapo kesho katika uwanja wa Jomo Kenyatta huko Kisumu yamekamilika. Watu 3,000 pekee wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hizo, huku tahadhari ikitolewa dhidi ya maambukizi ya corona. Rais Kenyatta leo pia amekagua miradi ya maendeleo Kisumu ikiwemo bandari mpya. Waruaki Dala, haya ndiyo makaribisho unakumbana nayo unapoingia mji wa Kisumu. Kila mahali kumepambwa kukawa maridadi, ishara tosha kuwa sherehe za Madaraka Day ni kesho. Katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta eneo la Mamboleo, watayarishaji wa hafla ya hapo kesho wamekuwa katika pilka pilka za kulainisha kila eneo lililoonekana kombo. Katika kitovu cha uwanja huo, watumbuizaji nao hawajaachwa nyuma. Wanapasha misuli moto na kunoa makali yao ili kuwatumbuiza watakaofika uwanjani kuadhimisha sherehe za Madaraka. Lakini maadhimisho haya yanajiri huku virusi vya corona vikiwa bado vinabana taifa ko. Waandalizi wametoa mwelekeo kuwa ni watu 3,000 pekee watakaoruhusiwa. The National Celebrations Committee has put in place arrangements that will enable people from Nyanza region to join in sentence the president in celebrating the great day. Rais Kenyatta akipata fursa ya kuwa mwenyeji wa wenzake wa Burundi, Rais Evariste Ndayishimiye aliyefanya naye mazungumzo. Na rais anaposubiri sherehe za hapo kesho, alizuru miradi kadhaa ya maendeleo mjini Kisumu ikiwemo bandari ya Kisumu. Kwa sasa mambo yote yanaelekezwa Mamboleo kwa maadhimisho ya sherehe za 58 za Madaraka. Stephen Leto, runinga ya Citizen, kaunti ya Kisumu.